Mtoaji tuzo ni Dr. Herbert Makoye ambaye ni mkuu wa chuo cha Tasuba. Karibu on stage. Makofi tafadhali. Makofi tafadhali. Na Dr. Herbert. Karibu sana. Asante. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Nipo hapa kutamka mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka wa wimbo wa asili. Tuzo za mziki wa Tanzania 2022. Jina la tuzo, mwanamziki bora wa kiume wa mwaka wa wimbo wa asili. Aliyepewa ni Awilo Kidume Chambea. Makofi mengi kwake Awilo Kidume Chambea. Congratulations, Awilo. Ngera sana, Awilo. Makofi mengi kwake. Yeah. And the best male traditional musician of the year. Ndiyo, napenda kuwashukuru sana. Mimi sio Awilo Kidume Chambea, ile nimekuja kwa niaba ya Awilo Kidume Chambea.